Unajua hii dawa inaitwa mara moja. Ehe. This time watakunywa mara moja mara mbili. Watakunywa mara moja? Mara mbili. Yes. All right, first of all, it's you guys do amazing music, and now that for you guys to come together and collabo on this track, tell us how that happened. It was a long time coming, manze, but I know the guys for a couple years, yani. Na tumekuwa tukifikiria niaje kama tunaweza ingia studio, but we did the song spontaneously kabisa. We met at a TV interview, just like this one, by the way. So after the interview nilikuwa like niaje kuliko tuendelee ku postpone maneno, let's just hit the lab, manze. So tukaingia studio yetu pale Compact, you know, met up with producer Cash Kid akafanya mambo, manze, and, mm-hmm. and it's a banger, man. Like, you guys are gonna hear, it's a banger. It's a Compact banger. Records, yeah, it's a banger. Well, for you, some would say that your styles could be the same, but again, need could be different. They could be different at yeah, the same time. Yeah. So how mulifanyaje hiyo mashup? Manze, unajua wase wamezoea K-Force, manze ni mse ufanya hip hop, yani saa zingine nikideviate kidogo nifanye ka trap kiasi. But in the spirit of Kenyan music, manze, this is just Kenyan music, and you know we need more collaboration, because collaboration tundo itaweza kutufanya to grow. As in, you can grow pamoja. I mean, you can grow kimoja peke yako. But if you grow with a group, mna grow kiwa wengi, ama ni vipi? Yeah. And so, for nyinyi pia, if you guys, there been a lot of talk, watu walikuwa na nyinyi ni maadui kabisa, you'll never work together again, but here you are again. Nani? Wewe. Sisi ni maadui bado. Nyinyi ni maadui? Owe, wakubwa sana. Adui wa, so mbona mnafanya kazi pamoja? Adui wa sanaa tu. Ama tunapigana na music. Adui wa sanaa. Adui wa sanaa. Kwa wale ambao hawajaelewa, yani, enemies of music. No, art. Ndio sana. Art ndio sana. So how's it been, you guys working together again? How's that been for you? Atujai gombana. So sisi tunafanya kazi always like a family. Mm-hmm. He's my brother, by the way. Yeye ako na 29, mimi niko na 28. Mm-hmm. Sina wazee. Nikusonga mbele. Yagombana, Arjeko sana, we working pamoja. Kama nilikwambia tu, mpaka siku Mungu atatuchukua tutakufa. Lakini the perspective, aim na target yetu ni kupeleka muziki wa Kenya kama vile Nigeria na Tanzania wanapeleka muziki wao. Sisi, na kwa kukuprovia tu 2018, sasa tuko July. Tumebakisha 5 months to 2019. Tutafanya miracles. You guys mtakuwa the witness, mtaona ile changes tutafanya Kenya. It's going to be fire. Na sawa Nigeria. It's going to be fire. Lead. Kitu kingine ni kwamba sisi hatufanyi hip hop, hatufanyi R&B, hatufanyi kapuka. Sisi tunafanya good music. Feel good. Good Kenyan music. Feel good music. Good Kenyan music. Yeah. Na mnaonaje, you know, in the music industry kuna wale wanatafuta ile tunaita kiki. Natafuta kiki ndio. Actually right now, manze, wasanii wengi, yeah. Kwanza huu bandana hapa hivi. Wasanii wengi sana. Asante. Manze, right now abada pana bandana tafuti kiki. Utapata kiki ni part of the game, bro. Right. Right now if you create controversy kidogo, all eyes fall on you. Mm-hmm. Guys start asking, manze, what's up, manze, what's up with bandana, man, what's with the crazy hairstyle, unanibara. So yo kiki ni it's just part of the game, man. So it's never that serious, ama vipi? Kiki ingine najua mimi ni ile kick na snare na bass, unapata beat na treble. Lakini pia kama unafanya kiki na ufanye muziki mzuri, you are nothing, my brother. You are nothing kabisa. So the controversy is supposed to be, you know, like preceded by good content yenye hata wase wakiongea juu ya hairstyle yako, akienda Google aone ile nyimbo yako, manze atakuwa like, yo, this guy is the truth, man. Unanigia disque tu, manze, ni ma hairstyle tu hapa. Alafu hairstyle kumbe hakuna content. Yeah, man. Safi. So you guys, now that you've got the feel of working together, I know Compact Records is doing some good stuff. Shout out to Steve Ogechi and the crew Kinagabu. Yeah, Steve O. Now that you got a feel of working together, now we're saying 2018 is going to be a mad year. What projects can we anticipate? Are you going to be doing more collabs and or are doing taking the irregular? Bro, tuseme ama tuseme. Ngoma zina come, but inakuwa surprise.
Okay. Tunapenda kufanya surprise. Ama nikwambie, ama nikwambie mmoja tumefanya nani kwa pamoja. Moja tu. Tumefanya please. Watu tuseme moja. Moja. Sema moja. Tuseme moja. Siogope. Tumefanya na Kevoke Falls. Inaitwa Toto. It's a big tune, it's a banger. Lakini collab mbili kubwa zinakuja Kenya sasa hivi. Yeah, moja inatoka pale Dar es Salaam na nyingine inatoka pale Lagos City pale tu Lagos. Kabisa. Pale pale. So those are collabs we should. Alafu kitu kingine guys should look out for manze. You know Kevoke Falls, I don't do just singles manze. So hopefully by the end of the year manze pia EP mpya inakaa manze for all you hip hop heads out there. The new EP is on the way, man. Keep it locked, man. All right, so what's going to happen? I think you're going to perform the song. Yeah. Which is Toto. Dawa ya wakubwa wa Toto. And then after that we're going to cross over to Studio B on the other side. So keep it 10 over 10, 10/10. But one more time, make some noise for Bandana Spizo and Kevoke Falls.